Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amefariki dunia Jumatatu ya Pasaka Aprili 21, 2025 akiwa na umri wa miaka 88 katika makazi yake huko Casa Santa Marta, Vatican, huku taarifa zaidi zikitarajiwa kutolewa hivi punde. Muda mfupi uliopita, Mwadhama Kardinali Kevin Farrell ametangaza kwa masikitiko kifo cha Baba Mtakatifu Francis kwa maneno haya, na nukuu: "Ndugu wapendwa, kwa huzuni kubwa sina budi kutangaza kifo cha Baba Mtakatifu Francisco. Saa 1:35 asubuhi ya leo, yani kwa saa za huko Vatican, askofu wa Roma Francis alirudi nyumbani kwa Baba. Maisha yake yote yaliwekwa wakifu kwa huduma ya Bwana na kanisa lake." Mwisho wa kunukuu. Papa Francis alizaliwa mnamo mwaka 1936 na hivi karibuni amekuwa akipitia changamoto ya maradhi ikiwemo ya upumuaji hadi kuhitaji mashine ya kusaidia kupumua, na amekuwa akikabiliwa na matatizo ya maambukizi ya mapafu yani pneumonia hadi kupelekea kulazwa kwa wiki kadhaa, na hii ni kabla na baadaye afya yake kuimarika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa salamu za pole kwa waumini wa dini ya Kikatoliki kufuatia kifo cha kiongozi wao cha Papa Francis ambaye amefariki hii leo Aprili 21, 2025 huko Vatican. Kupitia ukurasa rasmi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Instagram, Daktari Samia Suluhu Hassan ameandika, na nukuu: "Nimesikitishwa na taarifa ya kifo cha kiongozi wa kanisa duniani Papa Francisco. Katika kipindi chote cha miaka 12 akiwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, Papa Francisco ameishi maisha yake kama mwalimu na kiongozi aliyefundisha na kuhimiza ustawi na maendeleo ya watu pamoja na kudumisha amani. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatuma salamu za pole kwa waumini wote wa kanisa Katoliki hapa nchini na duniani kote. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina." Mwisho wa kunukuu. Na kwa taarifa nyinginezo nyingi, endelea kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani, siasa, michezo, makala na vitu mbalimbali vinavyoendelea ulimwenguni kote.